amechelewa aje na saa hii ni saa 12. Mbona simuoni? Acha nimpigie kwa simu. Hello. Uko wapi? Mimi nimekungoja na sikuona. Unajua saa hii ni saa ngapi? Hebu harakisha nimekungoja hapa mahali. Utafika saa ngapi? Mimi nakwambia ukuje saa hii. Aya sawa. Kwani uboya amechelewa aje na saa hii inaelekea saa 1 hata simuone kwa saidi gani? Kwani afiki? Ai, saa hii saa 12. Mambo? Ah, poa lakini si huyu mwenye nimengoja. Kwani una yako wapi? Na mimi. Ah, si wewe. Kuna tu mwenye nimengoja na yako wapi hata simuone. Na anaitwa nani? Anaitwa nani? Mi jina hata simujui. Ameniambia tu nimngoje hapa. Nampigia simu naonekani. Ako na pesa? Hana pesa, si lazima akoe nayo. Na saa hii saa 12. Hata mimi nimekoja hapa wangu. Lakini si ati msichana, nimekoja hapa ndugu yangu. Ndugu yangu ndiye alikuwa na wewe anaitwa nani huyo boy wako? Hajaniambia jina bado, ndio mwenye nimengoja tu hapa. Tutaache tungoje, tumungoje. Na kabla hajakuja, unaitwa nani? Mimi sina jina. So niambie. Kwani sasa yeye akona nini yenye mimi sina? Hebu niangalie. Eh? Akona nini? So ndio. Nipe tu. Wana, hii vitu haizijua. Haizijua. Sasa twende tu straightforward. Nataka ukubali tu hata mimi nilikuwa nangojea ndugu yangu, kuna muziki nilikuwa naenda nichukue huko town. Lakini sasa nimekuja hivi, nikaona mtu amesimama. Nikasema kuliko nipite. Na niko na moyo wa kanisa. Kuliko nipite. Acha nipite hapa nikusalimie. Nikusalimie tu kama tu mtu wa kanisa. Sasa nataka tu kwanza nishikeka hapa hivi. Nishikeka hapa. Hapo hivi. Kuna hapo acha basi sawa. Sasa mimi ni mwanaume na vitendo. Watu wananipia hata mtu karibu kupita hapa kuniita tu. Ukienda kwa town saa hiyo hotel uite jina langu, wanakupea chakula bure tu. Wanajua mimi ni mtu wa pesa. Sasa huyo bwanako huyo mtu ambaye umegoja hapa ni kama ana mlipatania kwa Facebook. Wapi? Facebook ama? Nilipatania Facebook. Ai! Na unamjua utakuja kumbe ni baba, ni mzee. Utakumba atakuwa mzee. Wewe hujui. Hujui. Afadhali tu mhanza mwache tu wewe. Fanye kingoje. Tumeitu wewe kwako tunaninoneza niambie kitu kitu. Kwa hiyo mimi nimeongea niambie kitu kitu. Mimi siweze kuambia juu nimemngoja afike kwanza. Ndio uniambie. Hata wakikuja unaona akikuja. Mimi pia nimeongoja mtu wa mahindi. Nimesema mtu wa mahindi. Nilikuwa nimesema aje mwanzo. Mtu wa mahindi. Nikumbushe. Hujasema mtu wa mahindi. Umesema tu nimeongoja mtu anakuja. Si hapa ni huko town si hapa. Sasa unajua wewe nataka wewe waki Mungu aliona nini akikuumba. Mungu alikuumba, si ndio? Unaona hiyo. Ndio hata niongee. Yaani wewe ni kazi sawa hata mtu bula. Mungu shukisha mvua leo inyeshe. Yaani mimi kutoka nipande shamba. Wewe nimesikia jenye umesema. Hebu rudia. Nani? Hebu rudia. Nilikuwa nasema. Wewe kweli? Wewe na huyu nani kwa? Ngoja kwanza. Hizi simu za Airtel, hizi ile line za Airtel hizi. Alikuwa anasema hivyo. Alikuwa anaongea hivyo bila hata kwanza. Ngoja kwanza niongee. Wewe umenipigia simu nikuja hapa. Tumeelewa na babe nikutukuta hapa. Wewe nani babe wako ni ulikuwa unamwambia uko beautiful. Kwani mimi si uko beautiful kwani? Ah, mke wangu uko beautiful. Ngeuka tu uone. Kwani mimi niko handsome. Ati niko handsome. Na wewe unamwambia beautiful mimi handsome. Unajua venye mwanaume anafanana kwa uso wewe na ndevu. Fanya hivi. Wewe si wako uko na wewe hebu angalia kwa huyu. Hata bwana aliapa kijwa. Anakuambia pia umemwona kama uko handsome wewe. Yako sawa, kwani umemwona kwa aje? Kwani umekuja hapa kufanya nini? Mimi nimekuja kutembea. Kutembelea bwanangu. Hapana, amekuja mtu wake. Mtu wake sasa mbona unamwambia? Wewe nayo nitakupiga tu kila saa na usikii. Nipe kofia basi. Sasa bebu unajifanyanga aje shuwani? Nani bebu wako? Bebu wako. Wewe. Nimekuuliza niambie. Wewe umenipigia simu hapa kunionyesha huu msichana ama nini? Mimi nilikuwa nimekungoja. Sasa venye nimekuwa nimekungoja, sasa hivi ndio nipiga story. Umekuja hapa kwa hii kijiji kutambua mimi na mabwana hapa nimengojea bwanangu. Jitumeni naye kwa Facebook. Na huyu mbona alikuwa anakukatia unaitikia? Haja nikatia umeona amenikatia. Nini mbaya? Si usiao walikuwa. Nini mbaya? Mimi sijakuwa. Shida mimi nimekungoja hapa, huyu anaanza kusema bwana yake amekuja kunikatia. Nimepata wawili. Sasa naona hivyo ameshikashika hapa kichwa. Wapi? Hajashika. Waache uongo. Wawili aje. Bebe nimekuambia umesema kwa peke yako. Si nimekuwa peke yangu ni. Nimekuwa na support yako peke yako. Mimi niko peke yangu. Kuja wawili. Mimi niko peke yangu na huyu. Mimi niko na huyu. Mimi hapana.
Na wewe unaongea nani? Wewe ni bibi yangu hapa. Kusema kusema kweli. Wewe huyu atakuwa bwana yangu. Ah, hapana. Ndio bwana yangu nichukua. Unataka kunichukua? Kusema ukweli, tufanye hivi maneno kusema ukweli. Tufanye hivi. Mimi nilikuwa nikutane na huyu. Eh, nani? Mimi nikutane na huyu. Sijaelewa. Huyu nimemtumia transport akuja ni ngoja hapa. Na kuja hapa napata watu watatu. Kwa transport nimetumanga watu watatu ama mmoja. Hebu sikiliza nikwambie. Imuti ni hapa. Imuti ni hapa. Huyu amenipigia simu ati nimpata hapa. Mhm. Alafu hata wawili ati amemshika hivi kwa kichwa. Alikuwa ni kwa nani? Nilikuwa nimesimama nimengoja bwanangu hapa. Na huyu akakwambia aje? Hakuna kitu ameniambia. Hakuna demo yako huyu. Huyu. Kwanza tena sika kwa kichwa, unashikaje kwa kichwa? Alikuwa anatengeneza kofia. Sasa alikuwa anatengeneza kofia. Alafu yule anamwambia tako beautiful na mimi ananiambia niko handsome. Handsome. Sasa mnataka aje? Hata tu mmeshani ni yeye? Bebu ni yeye. Hebu rudi hapa. Mimi sio bebu yako. Nimekuambia sema ukweli. Umenikata? I have a question. Yeah, I ask. Do you want me or this one? Okay. Eh, you want me? Yeah, then you are dancing, kashika remains mutu. Nimemshika ama nilikuwa nimesimama hapa kaa nimekungoja. I'm not going to decide. Ado na mwa ajio na mwa ajio. Pia. Wewe na mimi ni mbaya. Ni pia. Naenda. Mbona kwa ndugu yangu? Nipe kopi yangu. Nipe simu yangu. Nipe bini yangu. Wewe pia nipe kopi yako ndio hii. Nipe gogols yangu. Leta. Shika ndio hii. Viatu. Shika viatu zangu ndio hii. Nipe nguo yangu. Nipe hii. Shika nini yangu. Nipe kopi yangu. Toa hii nguo yangu. Look at him. Yeah. When you are on the way,